Mwanchu mwligiriria neki minanokia Afcon imeyense ya Cameroon nigo kigenderete kubitanse maega bono ye chitimu chia tigeire chiguche kwenda round of 16. Ayu amona yanda mange tigatonyore e captain ya ito 001 Ndemo Steven. Mwanchu mwlina kwa hili miyomoro viligwa Afcon special askoli ya mamirano African Cup of Nations asogo imi. Inyorabu na kwekiravone nigo imi no ikomi na vitano na vitatu 18. Gwenye alide kukosoli kuimea African Cup of Nations. Asa chitimu chonsi chanyara kukosoli chikosoli sato imee chirombe. Wekiravoni iga chitimu chilo chanyara kusuka mutuna kuenda imea round of 16. Chitimu ikumina isano nemo. Awa asa chitimu chile chatilo chitimu isano na isatu. Chanyara alide kukosoli kuisiko mawe utava na ambaye yemu na ambaye vile. Usega tia chitimu chilichia ava na ambaye sato chingia chitimu chirinye. Chanyara alide bagali ya vene na kusua imea round of 16. Kwa hivyo mwanchomo hili tukolia igoro, itopo teime nogiyo mwaeli ya group E na group F. Tuchaka na group F ni kia timu ya Mali, ya nita kwa soli ni timu ya Mauritania. Kwa si timu ya Mali ya nito buwe chikoli, veri asirige na liye sagero. Kwa si kuna Mauritania, wikiravoniga, nireya na tokoru ime ya African Cup of Nations, itara mungano nye gulia yemo na konyara kwa soka isiko, igo mbali kwa ndaye sentu ndivyo uchiko guadi. Etimu ndi kwa soli ndaya vete ime ya group F ni kia timu ya Gambia. And the consolidated team ya Tunisia. Negosori ya ringe ya Venice team uchionsi. Ese uliole uchikubuga. Nerole kwa vana ambayi vele. Kolende, team ya Tunisia. Omo gosori Kazri. Aga siriri wakari ya vele loko mga kuwetele penalty. Kone kere Gambia nyono nitali waga. Ika wukana kwenye robo yubuye gore ya masirige. Na liesa gira wese wono Gambia. Ya kolite wuna nambayi vele. Imea group F ne team ya Tunisia. Kone ya kolite nambayi sato ya nitali wakari ya vene. Yoko kwende imea round of 16 esengencho. Nerega ya tije chitimu chirinye, chia babu yese top 3, yose top 3, ime ya African Cup of Nations. Togo tika na yomu anjomu ligali ime ya group E, e group ya wata mangana mange sana, nigo etime mkende vuna Sierra Leone, yanya litego ikurune timu ya Equatorial Guinea, ego liya yemo asirige na liesa giru, na wano timu ya Sierra Leone, nyanyo libagari ya vene, yoko sukamutu na kuenda ase round of 16 nesengi nchuniko yenda makalichigo aso liveri na kusile kimeonokia ye kio mweli ya wisi kituro ligini ntonye role ime ya round of 16 kimeonokende kia wate chinguru chia ye chia vene negative ya Ivory Coast yale kukosoli na abadango kukwabu wango yigabenga kompe ikiwa mekailevu na the Desert Foxes uruwa se ense ya Algeria avuwa se etimu ya Algeria ya wate pressure nyinge sana kubweke milanekyo kurende aba murava Ivory Coast wakabwe etimu ya Algeria chisemi na kwenye ikora chigori satu ase goli yemo nyera buno mogosori Riyad Mahrez na sire tie penalty yaro ta kwenye timu ya Algeria angalau enyo robo buya ase gosori koriende ya chikonyarikana one timu ya Algeria yanya kanyara gosoki bisiko ime ya ama amerani ya African Cup of Nations ne kuna gente kana sana ese wense ngima bawo te buna abanya ngo babwango iga gosoki bu ime ya group stages na mbabwe tinonye kemo no nye kemo na bakabavo omweli ime ya group E. Ine ngane gandete ukwandu kukwani gana avanchi ya chiko soli kurende timu ya Ivory Coast mayo kwa nda makalia kwa soli ya yemu na kukwe chiko soli chia yeivere niko bwani la chikwande ni ya round of 16 ase eire e timu ya Egypt use the pharaohs kuruwe se ense ya Egypt timu ya round of 16 nyona wanda wuna umanchomu rigeli mega ya chigurupu use chirombe kwenye rakoera niko bwana varati mungkiri tukulia lero niri tukulia mambi arafu yukali tukulia chuma piri tuza ikorra chiko soli chia round of 16 estaroni mulio adukuru ime ya round of 16 na kuenda ime ya chiku water finals chama merane ya African Cup of Nations kuruwa iga sege taseni kia Ndizi TV kretali ya nende ya mo Steven ukonyera chingaki doke captain 001.